Basi inaonekana KD amekwenda Gishagi, kwa hiyo wacha ni wateremshie dira michezo. Aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa ya kriketi Maurice Odumbe amejumuishwa kwenye mpango wa Wizara ya Michezo ya Talanta Hela, ambapo tajriba yake ya mchezo huo itakuwa ya manufaa kukuza talanta ya wachezaji chipukizi wa kriketi humu nchini. Odumbe alijumuishwa kwenye mpango huo baada ya kukutana na waziri wa michezo Ababu na Mwamba. Tizama. Back. Odumbe alipata nafasi ya kujiunga na mpango huu wa Talanta Hela alipokutana na waziri wa michezo Ababu na Mwamba hapa mjini Nairobi. Anyone who tells you otherwise is lying. Odumbe alisema kuwa alifurahishwa na uteuzi huo na kumhakikishia waziri kuwa atafanya bidii kuboresha hali ya mchezo wa kriketi humu nchini. Is this found the gap? We need to turn have that belief that yes, it can be done, because I know for a fact that the way I play, there are also other kids who can even play much better. That much I know, and we need to go deep, we need to go down. Kujumuishwa kwa Gwiji huyo katika mradi wa Talanta Hela ni sehemu ya mikakati ya waziri wa mchezo ya kujumuisha mchezo wa kriketi katika mpango ukuzaji wa talanta humu nchini. My mind is now moving to cricket. We are just about to roll out a program for community academies. If you're going to have a community academy, we should be able to know how we can put facilities and capabilities for cricket. Yes. Baadhi ya magwiji wa michezo humu nchini ambao wako tayari kwenye mpango huo ni Alan Wanga, Wina Shilavula, Doreen Mbwire, Wilfred Bungei, miongoni mwa wengine. King Orimwangi, dira ya magwiji.